wakaji wa Mwangaza. Ona thengia gukorwo na irima nyingi cia maĩri itiganĩirio gĩcigo-inĩ gĩa Taveta, aikari a matũra ma Kidong, Mandulu na Mwangaza thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Taveta kaunti-inĩ ya Taita Taveta makoretwo makĩgirĩkana thĩinĩ wa kwaga maĩ matheru ma mahũthĩro. Ukienda mtoni lazima uingie ndani ya maji. Unakutana na ng'ombe, unakutana na watu ambao wasioelewa kama lipale. Sisi wa mama tunaona pia mtakuwa mmeweka ulinzi mkubwa kwa ajili ya hayo maji. Yakifika hapa kweli itakuwa ni shangwe kwetu. Ambayo hata nyinyi viongozi wetu ambao tunawategemea leo hii, wewe ukaenda pale katika ile tangi ukaangalia ile maji watu wanatumia, huwezi kufurahia. Hata ng'ombe zako unaweza kusema zisikunywe hii maji. Ule ukweli wa Mwenyezi Mungu. Tuseme ule ukweli. Na tuko na viongozi. Nori ukigiriko giki kirorete gukinya muthia thutha wa tafarire ya Maya Dimundi kwaramio na gutambio makiria ma kilomita 9.5 tafarire eno igitanyo kurika thutha wa mieri ire yukite ikirugamirwo ni ruhonge rwa mutharaba mutune bururi-ini na thirikari ya county iyo. Ya kwanza ni kuangalia ama kushughulikia masuala ya chakula, masuala ya lishe bora, masuala ya maji ikiwa ya tatu ambayo ndio huu mradi ambayo tunafanya saizi. Na la nne ni kitengo ambacho tunakiita social protection. So hiyo mradi ina ni ya mwaka mbili ndio tunaanza, na hii ya maji ndio inaanza Mwanza, alafu tunafuatana na hii ya ukulima. Makiali ya marito reneli ya Mwangaza hindi ya mihango ya kurugoli ya waki wa tafalireno, aikali ya gishigo giki, moriti atafani ya weka metuki na kuhuli ikia na ihenya, itemini ya kumanyotura na kumanini na kigiri kukiri ya makoretu na kio. Wakitu promise hata 1 month, wanamaliza. Na nimemwambia isiende mpaka mwezi wa sita. Isiende mpaka hapo, at least 3 months, na watu wafanya nini? Wakunywa maji. Tutoe stress ya maji Mwangaza. Lakini hata kabla mradi umalizike, tutakuwa tunafanya vikao, tukuje tuelimishane, tubadilishane mawazo, tuweze kujua changamoto zitakazo kuja huko mbele zitakuwa ni zipi. Sisi wa Mai County ni Taita Taveta Gasper Kabaka ugete tafarire eno itanyito kuguna makiria ma family 800 kuma wodi ni ya Chala huko igitanyo kurika ihinda ni ria mieri ire yokete. Basi zile changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunazipitia, magonjwa, watoto kwenda shule kwa michelewa kwa sababu lazima waende mtoni watote maji, hizo zitaondoka. Na haya yote yakiafikiwa basi, hata swala la elimu litaboreka kwa sababu watoto watakuwa nafika madarasani mapema na kuanza mambo ya masomo. Gidifo tena Inoro TV, jitago Peter Mwangi.